kwa majina naitwa Irene, nafanya kazi pamoja na shirika ambalo linaitwa National Taxpayers Association. Na wewe kama mwananchi unaelewa kuwa lazima uwe na huduma ambazo serikali inakupatia. Ukienda pale hospitali unapata kuwa kuna dawa ya kutosha, unapata kuwa kuna wahuduma wa kutosha kukuhudumia pale, na ukiwa hata katika soko pale ambapo unafanya kazi yako ya kila siku, unakuwa na maji pale katika soko, kuna vyoo vya kutumia pale sokoni, na pia ukipeleka mtoto shuleni, je, kuna walimu wa kutosha pale shuleni, kuna vitabu vya kutosha pale shuleni. Kwa hivyo sisi kama wakazi wa Kenya, kuna huduma ambazo ni lazima serikali itupatie. Na ukiangalia mahali ambapo wewe kama mwana Kenya unafanya kazi yako ama unapeleka mtoto shuleni, unakuwa na ile motisha na kujivunia kuwa unapata zile huduma. Mara nyingi tunapata kuwa huduma zile hazipo, na hata kama zipo basi inakugharimu pesa zingine kuongezea kupata zile huduma. Na ni kwa sababu ya hayo mambo ndiposa National Taxpayers Association inafanya kazi pamoja na walipa ushuru kuhakikisha na kuangazia kuwa huduma ambazo serikali lazima iwapatie basi wanazipata kila siku, kila wakati na kwa njia ambayo inafaa. Tunawakaribisha sana kujumuika na sisi katika mtandao at NTA Kenya, tusikie maoni yenu na jinsi ambavyo tunaweza kuzidisha na kuboresha kazi ambayo tunafanya pamoja na walipa ushuru.